Kwa majina mimi naitwa Nguru Kalira. Mimi ni chairman wa Jubilee Party Embu. Mimi pia ni coordinator wa BBI Embu. County coordinator Embu. Na tulionao hapa ni viongozi opinion leaders wa Embu. They are part of Embu. Reason zile zimetufanya tunje hapa leo ni kwamba on Saturday there was a meeting, kulikuwa na mkutano huko Meru. Na hiyo mkutano ilituzangaza sana kuona mmoja wa viongozi wa Embu alienda huko Meru kivi yake, akachukua wazee wachache wanajiita Njoli Njeke, akata sijui ni kutangazwa ama ni kunjavanya nini, ati kama ni spokesperson wa the Mount Kenya region, Mount Kenya East. That contradicts ile mkutano tulikuwa nayo ya president yuko Sagana a few weeks ago. During that meeting, what were and there were over 7,000 people. Tulikubaliana the spokesperson of Mount Kenya region ni president Uhuru Kenyatta. Sasa kupata mtu mwingine anatawazo ati akiwa spokesperson, hiyo ni madharau kubwa kwa president na kiongozi ambaye ametambulika in the old region of Mount Kenya. And vile huyu mtu ametoka Embu, tumeonelea tunaweza kufikiriwa ni kama tunamuunga mkono. This man is a Lone Ranger. Hata hatuwezi kujua vile alienda huko. One, ametuletea madharau kubwa. And we apologize to the president. And we want to affirm that we don't belong to that group. The recognized spokesperson of Mount Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. And in during hiyo mkutano ya Sagana 3, watu wote, where all the 12 counties walikuweko, they were there, tulikubaliana wakati President Kenyatta atakapoondoka, tutaenda tena huko State House, State Lodge, Sagana 4, tuongee na tukubaliane na Uhuru atuongoze, atuonyesha mtu ambaye ataachia kama ni spokesperson wa Mount Kenya region. Sasa hii Muturi ni speaker. Na hiyo kiti unajua azia ati alichaguliwa na watu wa Embu, alipewa na Uhuru. So hiyo ni mtu wakuwa amemrespect sana. Na hiyo sasa ni madharau. Hata Uhuru anaweza kufikiria mambo yake. Very serious. And we apologize as we Embu people. Number two, kama huyu mtu alikuwa na backing ya watu wa Embu, he would have recognized the leadership of Embu, where we have the governor, a respected person, Martin Nyagabambora. We have Senator Jerundwega. We have women rep. And we have also other leaders ambao wamekuwa na shikiria mambo ya hapa Embu sana. Na mtu kama Rene Kifuti, huyo ndiye yule mtu alikuwa coordinator wa Mount Kenya East regional coordinator. And I remember very well because I was in that meeting. When we had a meeting in Chuka, the time tulikuwa tunaweka signature hii makaratasi ya BBI, all the leaders from Meru were there, all the ministers Kiraitu na wale wengine wote, Munya, all the governors were there, lakini huyo mtu hakuweko. So anaongea akiwa kiongozi wa Mount Kenya akiakilisha nani? In that meeting of BBI, he was not there. He is not supporting BBI. So maybe kwa mrengo ule mwingine, lakini hatuwezi kujua. We may not know. So he has no respect for Embu leaders. Angekuwa na mpango mzuri, angekuwa amewaelezea kuna mpango kule Meru, tutaenda na mpango ni namna hii, namna hii. Three, lazima awe na respect pia. He must recognize that yes, ni kiongozi wa mbunge through nomination ya Jubilee Party. We are the Jubilee leaders here. He never consulted us. Waliongea na nani? Nani alimutuma huko? So, we are apologizing to the people of Mount Kenya and the entire republic.
kwa kukozea watu, ametukozea heshima kubwa sana. Kundanganya watu ati ni kiongozi. In fact, tukiangalia historia yake kwanza ni mbaya sana. Perennial loser. He lost the parliamentary seat when he was in the right party to a junior fellow who was in the wrong party. The second trial, akashindwa na mheshimiwa Njagagua. A minor at that time. Alipata kura chache. Sasa anatuwakilisha akiwa nani? Aibu. Hiyo ni aibu. Finally, nataka niseme, everybody, embu, we support BBI. We have not seen him anywhere. We have not seen him anywhere. Akipropagate mambo ya BBI. Sasa wewe ni kiongozi, uwatani na wale viongozi wengine. Kwani wewe ni Ronnie Ranger? How will you make it? Kwa hiyo, it is very sad. And we apologize to the rest of the country. Wanjuli Njeke, hata hawakuwa wengi. I think what happened is that they are wanunulia kachai kindogo. You know, these are angry men. Huh? The angry old men. Habibu akiwapatia kitu kindogo, ziwana kuzanya nika pale. Yes. I think that is exactly what happened. Hata zaizi, we are meant to understand that. Wameanza kumukana. Yeah. President, I believe he is not there. Because kama president yange kuweko, si hata systems tungeziona. If there were the blessings of the president, angekuwa amealika mangavana. Wambora is a close supporter. Si ametawazwa kuwa the chairman of all the county governors. There was a hand of the president there. Right? Si angekuwa huko. Hawa viongozi wengine, governor wa Meru angekuwa huko. Eh? Mudhomi Njuki angekuwa huko. Sasa, kwani president anakuwa blessing ukiwa peke yako? There must be more people involved. Munya alikaba na kingangapi? 4 minutes. He was even in the wrong place. Alikuwa ametoka mikutano yake ya kahawa. Akasikia kuna watu pale. In fact, if you watch, there was a smoke round there. A smoke round of very few people. Number two, kwa Kiembu tunasema, charity begins at home. If this man never got blessings from home, alikuwa naenda kuwakilisha nani huko Meru? Kwanza aje hapa aongee na wazee, kuna wakubwa wa vyama, si ati ngome peke yake. There are many leaders like this one you see behind me here. All right? Tunasema charity begins at home. Kwanza aje kwa sisi atuambie kuna mambo hii na mnaona. We don't deny that. Akona cheo kubwa na tunajua kikatiba ni number 3 in the republic. Lakini unajua hizi number 3 katisi of Uhuru Muigai Kenyatta. Si hata watu wa Embu walimpigia kura. Basi. Sasa my question is hata watu anaweza uliza hivi. Yaani unatawazwa in absence of all the other leaders. Who are these Nyangi Ndiriri? Who are these Njuri Njeke? Kwanza hii kiama tunasikia tisambuleka we group in Mount ni huko upande wa Kikuyuni. Sasa is like counting the view people. Niwaambie zimunitawaze. Right? That is exactly what happened. Because anything that has got the blessing of the people, you require to have every bond on bond. Viongozi wa hapa Embu. These are wangekuwa mstari wa kwanza. They would have been in the front. Wakimpropagate. Sasa they even don't know. You ask them, unajua kuna organization huko Meru? Ati organization. Organization ni gani? Tunatawaza fulani. Oh God, what the hell is this? These people, their opinion leaders in Embu, wengi ni wa chama, hata kuna wengine wametoka vyama vingine, hata ODM. All right? We have got the church leaders, we have got pastors here. It's a group of all leaders from Embu. And nimesema ni hapa Embu. Yeah? We have got the leaders. Only elected leaders. We do not want to involve them because kiangalia viongozi wengi wa Embu wako mlengo ule mwingine atunjui unaitwa nini? Tunasikia unaitwa Tanga Tanga. Sijui wana Tanga Tanga wakienda wapi? Yeah. Kini tutakutana na hawa tu one of the days.